tunakuja na program ambayo inaitwa Youth Investment Program, kwamba tunataka vijana wawe investors, wawe wawekezaji katika taifa letu pia. Kama ambavyo tumekuwa tukiwapa kipaumbele wawekezaji wageni, tunataka vijana wa nchi pia wapewe kipaumbele katika swala zima la uwekezaji pia. Na kuna special economic zone ambazo zitaanzishwa, ukiacha zile za jumla zitakuwepo ambazo ni youth special economic zone, YSEZ, ambazo zenyewe zinalenga katika miaka 5 ijayo tuwekeze katika vijana ambao watakuwa wazalishaji na watengenezaji. Na hapa naomba niseme sisi kama wizara, maono yetu ni kwamba pamoja na juhudi kubwa ambazo zinafanyika katika kuwezesha vijana, lakini tunataka tusiwe tuna kundi kubwa la vijana ambao ni wasambazaji na wachuzi. Tunataka kuwa na kundi kubwa la vijana ambao ni wazalishaji na watengenezaji. Tunataka tutoke kwenye distributive economy tuende katika manufacturing and productive economy. Kwa namna hiyo maana yake inaweza ikatusaidia vijana wengi zaidi kuajiri wenzao. Na katika programu ya Youth Investment Program tunalenga kwamba katika miaka 5 ijayo tuweze kuwa na kampuni za vijana zilizofanya uwekezaji takriban 100,000. Lakini katika hizo 20,000 zikae katika Youth Special Economic Zone, ambazo pale kuna mambo tutawasaidia. Cha kwanza, tutawekea mkakati wa financing ambao ni rahisi kwa vijana. Kama unavyojua, moja ya changamoto ya vijana imekuwa ni kupata collateral, wanahangaika kupata vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia kupata mikopo. Kwa hiyo tutatengeneza scheme ambayo huyo mtu anapokuwa kwenye ile scheme yetu, maana yake atakuwa hangaiki swala zima linapofika kwenye fedha. Na hapa tuzungumzie tu cash, tunazungumza pia asset financing, kwamba mtu anahitaji mashine, anahitaji mtambo. Tunataka ukijana aweze kununuliwa mtambo, uwekwe katika Youth Special Economic Zone, na akifika pale jambo la pili atakalopata ni infrastructure, miundombinu yote anayohitaji. Kwa kama ni maji, kama ni umeme, ataikuta pale. Cha tatu, itakuwa na one stop center service, regulatory services zote za serikali. Kwa maana kwamba BRELA, sio SIDO, sio OSHA, haya mambo yamewagharimu vijana wengi sana. Tunataka tupate mfano wa vijana ambao wakipewa mechanism na nayo itakuwa inawarahisishia. Lakini hilo lingine tunataka waweze kuexport, wale ambao wanataka kuzalisha kwenda katika nchi za nje tuwasaidie. Kwa lengo letu katika miaka 5 ijayo, kwa kushirikiana na TISEZA, tuwe na makampuni 100,000 kwa Tanzania nzima, lakini 20,000 ambayo yatakuwa katika hizo Youth Special Economic Zone. Na malengo yetu kila kampuni iweze kuajiri vijana angalau 50 katika hiyo kampuni. Maana kupitia program tutategemea ajira milioni 1 zitazalishwa. Na jambo hili linawezekana kwa sababu Mheshimiwa Rais amekusudia na alisema kwamba anataka kuona vijana wanamiliki uchumi. Kwa lengo letu ni tusiwe tuna vijana ambao ni wachuuzi na wasambazaji wa bidhaa, kwamba anaenda kununua China analeta hapa, anaenda kununua wapi analeta hapa. Hapana, hawana Kariakoo anapeleka huko. Tunataka vijana wengi tuwatoe huko, tuwapeleke katika uchumi ambao unazalisha na unatengeneza, manufacturing and productive economy. Wafanye production na wafanye manufacturing. Kwa vile ambavyo wanaviagiza kwa kutumia rasilimali zetu zonazo, je, vingapi wanaweza kuvizalisha? Tukifanya hivyo, ina maana tutakuwa tuna vijana ambao sio tu wanatafuta ajira, lakini vijana pia ambao wanatengeneza ajira. Na sisi kama wizara tunaamini jambo hili linawezekana, na juhudi ambazo tayari ziko na mwongozo ambao Mheshimiwa Rais ametupatia, tunaamini litafanikiwa kwa kiwango kubwa sana.